Haya, kamata hili. Unga ndio ule ule nilole asubuhi. Sawa? Sawa. Kwa hiyo utafanya hapo. Mimi nenda huko. Lakini kama nilivyokuambia kama nina wageni. Haya. Madega ni haya. Kashauzi wa made machanga. Majani yote haya, wala sio ni jambo. Mpaka nshalipasua, hebu lipasua tena. Pengine kuna japo kokwa. Eh. Hani madega ni haya. Mendo za kwa tupo huko jani. Karibuni. Mume wangu. Kunja mara moja kwanza. Kwa maanza tena? Baba nini? Mama unja tuzungumze mara moja. Mazangu. No. Ya pansembe. Sasa vizuri acha hizo bwana. Ugenini hapa. Hakitaki ndo leo. Shetia safari yangu. Zohali mbaya. Mimi naacha kula ugali kule nyumbani. Ugali ule wangu kwa maroho. Ah. Kuliani, mimi si mo chakula hiyo. Ula hiyo chakula haja kwa ajabu tu nasembe na hoho. Mume wangu. Naam. Nilichokutia hapa. Kwanza naomba unisamehe mume wangu. Chakula tayari kile pale na wageni ndio washakuja lakini hamna kitu leo. Hamna kitu leo. Hamna kitoleo. Hali kabichi nitakuja nayo. Ndio hivyo ninavyokuambia waniletea kitoleo. Wewe kuniletea duda tena duda yenyewe changa. Mimi nalimenya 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 mpaka ninafika nalo mwisho tele kokwa seiona. Ama kumbe wewe mpumbavu mpumbavu hata akili huna maana huna yani hupo hasa hapa duniani. Hamu mwangu nitukana kwa majani yale. Kushanivua nguo mimi na wageni wale pale ninakuja hapa kwa kujitanua wanaambia kebichi kuna itupa jani. Ehe. Ama wewe hasa leo kushanipata. Na kama kunilitupa kebichi basi wewe tupa kebichi. Kumtupa ndoa hayo. Kivipi mume wangu? Na talaka mke wangu. Ha! Ai! Kashamwacha kwa kabichi. Ha! Acha mimi ndiye nikaongee nao nikajaribu kuna namna kuwasuluhisha maana hili ni tatizo salishatokea. Yaache mambo yangu ni asembe tuge. Bora uende wewe tushamzoea chana naye tu bora uende. Wewe nenda tu. Sasa ni nyumba. Sawa sawa. Wewe tafuna. Hebu ndo kisije kuja mkono mimi hapa size. Sasa ni nyumba. Na sikia maneno mazito makali sana ambayo kwa yanaendelea huko ndani kwa tafadhali naomba shusha mkono tuzungumze shemeji. Naomba tupe dakika mbili kidogo naomba nizungumze na Ashe Said. Said mjomba unamtamkia mke wako talaka kwa vitu vidogo kama hivi sio kitu kizuri usimwache mke wako kwa sababu ndogo kama hizi. Hivi hujui kwamba Mwenyezi Mungu anaichukia sana talaka? Mtume anasema kwamba abghadhul halali lillahi talaka kwamba ni halali yenye kuchukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni talaka ni halali lakini inachukiza zaidi. Hivyo unapoitamka talaka haipendezi. Ni halali lakini Mwenyezi Mungu anaichukia kwa mpaka pale inapobidi imewekwa kwamba inapobidi hakuna namna nyingine ndio talaka itoke. Unamwacha mke wako sababu ya nini? Sababu ya mboga inabidi tuwe na subira sana. Inabidi tuwe na subira sana. Leo umemwoa ni miezi sita tu tayari umeshatamka talaka moja. Ukifika mwaka umeshatamka talaka tatu. Kwa kila mwaka utakuwa wewe unaoa. Sio vizuri, lazima tufanye nini? Tufanye subira sana. Ukitambua kwamba hawa wameumbwa wakiwa na udhaifu mkubwa na sisi ndio tumepewa nini? Tumepewa uongofu. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa. Na kuomba Saidi mjomba, muite mke wako umrejee tafadhali. Huyu leo alikuwa kanikera kulikweli na wallahi ingekuwa nitafuta disha pilau leo kantia. Lakini kisi kafupa. Asante sana bwana. Wewe ule kwa mke wangu? Naam. Hebu njoo. Mke wangu nisamehe. Asante. Nishakurejea. Haya, asante. Shukrani.
Mungu akujalie na imani hiyo hiyo mume wangu. Haya, ndio nashuka fanya shughuli zako. Sawa mume wangu.